live nakimbia kunyonyesha narudi. That's the life of a mother. Mingi sasa analala. Yeah, I will not. A lot of people love telling me, guys, we live in a very hot place. Do you know, even at night, nilikuwa naambiwa, kama kuna joto, inaweza msumbua. Iyo heat, unajua nilikuwa na ile the moment. Let's go. Keep talking, guys, keep talking. Mungitaka ni staraka, muna gift haraka haraka in the lights, alafu na tunend live, naenda kurest. Mungigift pole pole na kaa hapa na nyinyi 4 hours. Eh, by the way, with that, watu nakwambia, yeah, it's a good gift to me. Hata hand hat ya hawa. Unanyonyesha mbio bio unarudi wapi? Life, ufanya nini? Guys, sikieni Marylinda akitu threaten ati mukigift pole pole, nakaa hapa na nyinyi, mukigift haraka, naenda kunyonyesha. Is this girl okay? Huyu mwanamke ako sawa? Huyu mwanamke ako sawa? You are threatening us. Ewo, tulikuaribisha Marylinda vizuri kwa motherhood, but tumeanza kutudisappoint. 4 days tangu pate mtoto, 4 days tangu fanyiwe CS, usharudi kuombaomba TikTok, ati mukigift haraka. Kwa nini unatesa mtoto? Ulizalia hospitali mzuri, awaku kuambia that kama mzazi, kama mama unanyonyesha, ufue kunyonyesha akili ikiwa mbali. Ukinyonyesha mtoto, unyonyeshangi haraka haraka, unaketingi hapo, unafocus, unaconcentrate na huyo mtoto, ndo maziwa itoke maziwa yenye ni LP yenye inaweza saidia huyo mtoto. Which one is this lady doing? Huh? Ati is the life of a mother. Which mother? Marylinda, which mother? Guys, unajua social media, mambo mingi ufanyika huku like ukua kama scam. Like people do act a lot on social media. Watu wanaweza fanya kitu wakupe pressure, kumbe behind the curtains. Mambo iko different. Unaweza ona happy couples wamependana kwa media, they do everything together, they go everywhere together, but behind the curtains, those people are suffering my depressions, my rejections, they are even fighting the, like wanapigana, hiyo marriage iko very abusive, lakini kwa media wanatuonyesha something different. Who else thinks that Marylinda bwanake approve as he should? Who else like thinks the same? Because tell me kwa nini Marylinda amezaa 4 days ago? Not only kuzaa, guys. Ilikuwa CS. CS, guys. 4 days ago. Na huyu mwanamke ako TikTok, tap the screen, all send gift. Ako TikTok. Hata aizi pumuzika. Marylinda ako TikTok. Hata apumziki. Ako TikTok. Kutaputapiwa. Kuombaomba gifts. Hata kama kuombaomba iko kwa DNA. Nani mwingine anafikiria like Marylinda aprovidiwi kama mwanamke mwenye anafaa kuprovidiwa? Who else thinks like that? Because when you look at the guy, kupost channel yake alipost kitabu. Lakini Marylinda juzi tu karibu hata atuandikie venye kasusuka na kaa kijifungua. Just for her to make money. The money she's getting there, it's not even enough. Marylinda ako TikTok, tap the screen. 4 days after kuzaa. Si kuzaa normal, CS. Masisi hata ungegoja mtoto apone kitovu. Goja taisa apone kitovu. Ah, hii ni aibu. Kwa womenhood, we are ashamed of you, Marylinda. Marylinda, tuliku welcome vizuri kwa welcome to motherhood. But now we are ashamed of you. Mwanamke afanyangi hivyo after kuzaa. After kuzaa, jifiche. Acha ni kuambie, na hiyo utaambua na mtu mwingine, damu ya kuzaa si kama period. Venye unapatanga period and you can do anything, you can go anywhere, damu ya kuzaa si kama period. Damu ya kuzaa inataka mtu ajificha, akae mahali hiyo kitu iishe kabisa kwa mwili, because it will come to you after, if you do whatever you are doing now. Marylinda, unafaa kuwa unakaa kwa kitanda, the way you show us on social media, unafaa kuwa umekaa kwa kitanda kama key queen. Utritiwe vizuri, because of course you are a queen. Tana saa unakuita king because ile kuasol una asol ni ama kings. Unafaa kuwa kwa kitanda. Watu wa four days after CS mazi wanakuwa wananaswa, wanalazwa kidonda, inapanguzwa na tuchumvi na kamaji warm, wanapinduliwa hivi wapone. Unakuja kujianika life hata unatumia bado cotton. Ujafika hata stage ya kutumia always bana. Eh? Ati, nauna haya ukisema ati mtoto analala kidogo na unaingia life. To do what? This is the reason munafaa kuwa na mother-in-law karibu mukijifungua. Either you are mothers or you are mother-in-law wakati unajifungua. Because people of nowadays munafanya vitu zingine zikae raisi.
but vitu ni normal. Even traditions, demands, mwanamuke zana ujificha kwanza hiyo. Hiyo tumbo ikue hadi tumbo ikue safi. Mtoto apone kitovu ndo uanzie mambo zingine. You should be focused, Mary Linda. Kidogo kidogo maziwa itapotea kwa hiyo matiti yako. Acha niwaambie guys, maziwa ya mtoto ukishajifungua haipendi makelele hii mingi mingi, haipendi stress. Sasa umeingia life saa hii, Mary Linda, na Mary Linda unakuanga attention seeker. Let me tell you the truth. Mary Linda unakuanga attention seeker na ni vibaya sana, especially now that you are a mom. Unaingia life saa hii, hiyo kupiga kelele tap tap inafanya maziwa ipotee kwa matiti. Kama ujui matiti inafichanga maziwa, inapotea. Kidogo kidogo umeingia life kutafuta watu wa kuongee ndo uanze kujipea ma depression. Ati I'm the most hated TikToker in Kenya. Of course. Unatafuta venye utaanza kusema sasa unachukiwa. Tulikukaribisha vizuri, tukakukongratulate vizuri, welcome to motherhood, congratulations, ukapata katoto pale ka cute bouncing baby boy, but kindly come out of media kwanza. Mtoto apone kitovu. Na damu iishe kwa mwili, tumbo ikue safi ndo urudi anze sasa tap tap. Unafanya hata innocent kid ashaanza kupewa jina ati mama tap tap. And you are very okay laughing about it. Don't be that desperate for attention on social media. It will not end well. Sasa tunaanza kukuongea juu umetupea topic, unakuja hapa ukianza kulia. Oh, wananionea. Oh, wananichukia. We don't hate you. We are trying to tell you the truth, mama. Stay out of media. Umejifungua 4 days ago. Kaa huko hata upone. Unaambiwa ukweli na watu wenye wako na experience. Mtu wa CS afai kuketi chini venye unaketi. And you are, I'm okay. You are okay where? People wenye wanakupea advice ufai kuketi. Hivyo ni watu wenye wame go through CS twice, all once. Na sahi watoto wao ni wakubwa. If mimi mtoto wangu ni mkubwa kwa huko 20 ama 18 ama 15. Na nili go through CS. If I tell you that CS ufai kuketi, you should listen to me. Because niko na experience of 15 years since nifanye CS. Yes, CS yako sasa inakuonyesha you can do anything because bado uko na dawa kwa mwili. Ile dawa ya kwa uchungu uko nayo kwa mwili. Ipe few years, Mary Linda. Few years. Utakuwa unaiba kwaya bila hata keyboard, bila hata drama. Toka kwa media mama, toka kwa media. Tupostie YouTube ya okay? But kuenda kuingia live ati tap tap every time kwa simu, mazi it's not. Kwani nani wanawa advising? Who are your friends? Who are your friends? Because Mary Linda naona marafiki zako ni kina Wambu Ashri, ni kina sijui nani. Like Wambu alizaa kaka for long bila hata kupost. Kumuona hata TikTok, it's rare. Mary Linda, kindly, stay away from media. Mazi stay, not media, stay away from TikTok. Tap tap, wacha iku. Wacha hata watu tujipange, tujiprepare vizuri. Give us time to prepare ourselves. We miss you, tukumiss. Tupe time tukumiss. Na wako umepona, ndo ukirudi tukupatia zawadi. Kama mama. Eh? Say, have moments with your family. Eat hata mamako. Ama enda hata kwa mother-in-law. Ama mother-in-law mkuje. Uwekwe vizuri, wacha kushinda hapo ukituambia ati daktari alisema ufai kukula kama wazimu. Nani alikuambia sisi wenye tulizaa tulikula kama wazimu? Tafuta mtu akae karibu nawe kupee the healthy foods. Wacha na mambo ya daktari alisema. Our grandmothers used to give birth at home. Sahi wako na wako 100 years, na wako very strong, they even walk. Walifuata daktari mugani? Sikiza mambo ya your elders. After that, enda mother-in-law wanaitangwa wanakuja Nairobi. Mamako unaweza mwita akuje Nairobi, akuangalia for few days. Ita mtu mature akae na wewe, because whatever you are doing, you are losing it. Tutaanza kuboeka na wewe, uanze kuongelewa kwa media, uanze kutulaumu sisi hapa atio, sijui nini. Kaa out of media. Tap tap, wacha ipumzike kwanza tap tap. Ukona mwanaume kwa nyumba, kazi yake ni gani? Unafanya tuone sifu huyo mwanaume kwa kwa nyumba kama picha bana. Mary Linda, you are making us think that bwanako ako kwa nyumba kama picha. If you don't know. Unafanya tufikiria that we ndo breadwinner wa your marriage. Without you, the marriage is gone. You are making us think so.
You are making us think like wewe ndo umeshikilia everything kwa hiyo nyumba because unatuanikia kila kitu Facebook, YouTube. Juzi tu niko sure tu ni community guidelines za YouTube zilifanya usiposti venye CS ilienda. Community guidelines za YouTube ndizo zilifanya usitupostie venye kasusu inafuguka inches ngapi, inches sentimita ngapi, sentimita. Ni community guidelines. Otherwise ungetupostia kila kitu without even editing. For attention. Attention mama, we are giving you enough attention bana. Punguza ama mother, but whatever you are doing, your baby girl. Tap, tap. 3-4 days after CS. Si CS ya kukutolewa kitu kwa mwili, CS ya kujifungua. Ha. Mtoto hajapona kitovu, ushaanza kutuanikia venye unamweka kwa mabega. If I may ask, wakati una posti posti ukiweka huyu mtoto kwa mabega hivyo ukitonyesha venye ni mkubwa. Hiyo kitovu haufinyi. Haufinyi hiyo kitovu ya mtoto because haijakatika till today. Ah! Merylinda, Merylinda, you will shock us in this life. Hey! Baby girl bana, we are not expecting this. Tap tap umeifanya for long. Sai wacha bwanako hata afanye tap tap. If tap tap ndo the only work you guys have, wacha bwanako afanye tap tap. We are not seeing your husband on life like the way we see you. We are not seeing your man post the way you post on even on YouTube. What does he do? What? Eh? Ama wataka kutuambia wewe ndo ufanye kila kitu but bwanako sasa ametulia mali ndo manager wako. Total madness, bana. Total madness. Total madness. Merylinda, you have to stop. Na ajari niwaambie guys, msiwai amini anything you see on social media. Ah, watu wanatupostianga ati yo happy couples, happy couples. Some of these women are being used kama matishus kwa hizi happy couples. Munaona wakitupostia kwa media. They are being used more than tissue. In fact, the only time they smile, nizo time wanaposti kwa media, wakichukua mafotoshoot. Wakipost mafideo kwa social media za kupewa wengine pressure. That's the only time they smile. Behind the curtains, those people suffer. They suffer a lot. Eh? Merylinda, you can't convince us. You can't convince us. Mwanamke amesha azaa, it takes a lot of courage. Something is pressuring you in your life utafute pesa. Otherwise, ungekuwa tu umetulia vizuri, uko na pesa umetulia vizuri. Merylinda hatunge kuona life for like 2 months. Kidonda ipone, yani unatibu kai. Kai, kwani mnakuaga ati? Kaa nyumbani hata, kaa kwa nyumba hata like upikiwe madoma, upikiwe ma tradition, ma original, zile organic foods za kutoka kwa shamba. So you should be calling home, nileteeni ndoma, nileteeni madizi, nipikiwe matoke. You should be calling home, nisiagieni kasava unga, nipike uji. Nisagieni wimbi, muniletee. Nichunieni makunde, nichunieni Merylinda. Unafanya tukuongelelea ndo waze kusema tunakuchukia. Wewe, kwani unatutafuta maneno? Na sisi kama wadaku wa media tuko tu hapo. Why are you looking for our troubles? Eh? Tulikukaribisha vizuri, we were happy for you. No, sasa ona, ushaanza kutudhikita. Ushaanza kuturusha vidole kwa mapua, tukuongelelea. Tulia mtoto apone kitovu. Tulia. Mtoto si something normal. Mtoto si kale kalayo ni una gift yangu kwa TikTok unazunguka kukiongea kukausu. Mtoto is something big. Bigger than what you think. Bigger. Something serious. Sahi utaketi acha nikuambie. Kidonda iko fresh. Iyo ya CS. Sahi utaketi vizuri hivi tap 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 tap. Keti hata for 3 hours. But in the next two years, utakuwa unashinda hivi. For God's sake, ndo umepata mtoto wa kwanza. You should be protecting yourself because maybe you will want to have another kid. Wanawake tuambiane ukweli. Mtu umepata CS for the first child. You shouldn't be even smiling. You shouldn't. Na mimi siwaone. But you shouldn't be there bragging about it on social. Bragging about it. Instead, unafaa kuwa umetulia kwa nyumba. Hiyo kidonda ipone vizuri, ndo in case ukibeba mimba ingine, uweze kujaliwa kupata mtoto normal. But Merylinda, whatever you are doing now, it means ukibata mimba ingine, full CS.
sasa kuzaa hospitali mzuri ni kumaanisha usijitunze. Your health depends on yourself, not on your doctor. Ati niko na gynecologist, niko na daktari alisema, daktari ako kazi. Sasa ipigia wazazi ujua wanasema aje about childbirth. Na umebarikiwa na mother-in-law. Unajua watu nasema wanaga mkisema ati amusikizanagi na mother-in-law nashindwa. Mnakosanianga yani mnachukianga mother-in-law for what? Unazaa na hata mother-in-law aushughuliki ati akuje maybe akuone. Eh, akuletee tu machakula kwa nyumbani na vile tunakuwa tutamu ile kuku imekaushwa. Eh? Mary Linda mazi, we usituangushe sisi kama wamama. Mary Linda kama wamama usituangushe. Eh? Atutaki uzae tena through CS, tena through CS. Tunataka at least the next round uzae mtoto normal. Kupata CS for first child, it's nothing to brag about. Nothing to brag about bana. Unafaa kuwa umetulia ujiangalie vizuri. Because it will take you a lot of time to heal. It will take you a lot of years to be the same again. So, relax. Hii mbio umeanza nao kidogo kidogo utakuja utuambia ulijaribu cha baba na cha mama. Kidogo kidogo tu hata wiki kadhaa. Sioni ukimaliza hata wiki tatu before ujaribu hiyo kitu tena. So mtu leo upone kwanza. Sawa. Eh, yeah, tunakwambia hivi juu tunakupenda. Wewe ndo unatafutanga venye utaanza kusema watu wanakuchukia. Una seek attention, alafu watu wakikuongelea unaanza kusema wananichukia. We don't hate you. Why should we hate you? Why? Eh? Kaa kwanza upone.